kwa meza yake, he empowers the youth. Anakuanga na wa youth, MPs. Wale wa mahasla uko nje, ma youth, wengi sana najua, kutoka kila mahali Kenya mzima, ako nao kwa meza yake. Kwa meza yake, ako na rika yangu, ambao wako pale katikati ya youth na wazee. Na ndiyo sisi tuko wengi hapa, si ndio? Na unaangalia hata nyinyi wenye mmekuja, nimeona wake ya baba hau, wake hawa hau. Si ndio I've seen him? Nimeona vijana. Kwa meza yake hakukozangi mama. Because he believes in empowering and bringing together a country that is made up of a democratic representation. Anachunga wajane. Jamani, isn't this man worth what he's going for? Si tutasimama na yeye. Nimukaamurekia. Kama vile bwana Mushiri amesema, Your Excellency, watu wa Nyeri, Kirinyaga na Embu, tunakaanga kwa kikapu moja hivi. Na I can tell you without fear of contradiction, that in that area of Mount Kenya, akia nani, if you don't get 99.9%, niulizwe, because we have seen what you have done. And we are people who keep promises. Iyo atuachiliangi. Sindio? Kana inyo nimurekagia? Nimurekagia? Sasa, bottom up will happen. Mama mboga atapata pesa. Mjenzi atapata pesa. Wale wako chini watainuliwa. And we are moving towards that time in 2022 with you as the president. Nimeleta salamu nyingi kutoka Kirinyaga na nimekuja kuambia watu wa Kirinyaga tumesimama imara kwa sababu sisi ni wakulima wa majani chai, wa kahawa, wa mchele na sisi tunajua kwamba without bottom up nothing better will come for us. So asanteni sana. Leo iko maneno ambayo watu wameongea na kuna wale ambao wameenda wakafanya press conference ya kusema kwamba kwamba wakikuyu tujipange vingine, tukue na pati yetu, tusikue pati ya wenyewe. Mimi nataka kuambia, and I want to reiterate very clearly, that UDA party belongs to all of us. Na sana sana ni ya wakikuyu, UDA ni yenyu. Kwa sababu hata wakati tuliweka wale watu tuliweka katika zile viti za NEC, wakikuyu ndio walikuwa percentage ile kubwa. Na saa hii hata nyinyi mnajua the SG ni wa kutoka Murang'a. Hiyo si party ya wakikuyu. Kwa hivyo hao wengine wanasema tukue na tupate tu wakikuyu. Mimi nataka niseme, wacha tutengeneze one country, one people. Wale ambao sisi wote tuko katika kitu mimi naiita personally an economic tribe. Sababu hiyo ingine yote itasarabaratisha hii nini nchi yetu. Anything else itatuharibia kazi. Mukisema tuende kwa vyama vingine hapa na pale, alafu UDA ikuwe na MPs ambao ni kidogo kama ile wakati Kibaki alichaguliwa 2007. Si mliona vile Kibaki alikuwa na shida ya kuongoza? Mnataka kweli mchague kiongozi alafu akuwe na shida ya kuongoza? Ashindwe kuwasaidia? Mimi nawaomba kwa roho moja. Tafadhalini. Simameni imara na tusimame tuseme tunataka hii chama moja ya UDA kama watu wa Kirinyaga. Last time si tulikataa hata na Kenya. Hata hii time tukatae zote, twende UDA kama watu moja na tuseme we are voting people that we can believe in, kwa sababu manifesto ni moja na ni hiyo ya UDA. Sababu sasa tukikuwa na chama tano, manifesto zitakuwa tano. Tutafuata gani? Sitakuwa ni ngumu. Na sasa mimi ninataka ninawasihi. Kwa sababu saa hii ile registration ambayo tumeweza kufanya katika UDA,
iko registration ya watu 71,000. Na tunaendelea, umeona ambaye ni coordinator wa UDA amesimama hapa. Na akawaambia anaendelea kuregister watu. Na hapa kwenyu nataka akuje aregister watu. Jinyi mnataka kuwa registered members wa UDA? Yes. Mnataka kuregister? Yes. Sasa registration itaendelea na itakuja mpaka hapa kwenyu. Na ndio sababu tunasema watu wote, kama unajiamini, si wango ingereshe atakuja kuhesabu kura hapa. Wewe ukisimama, ambaye atasimama, kuja utasimama na ninawaambia UDA tutakuwa na ukweli na haki katika nominations zetu. I will not be one of the people ambao watakuwa ni officials wa uchaguzi ya UDA. So mtu asiseme ati sisi tutasimama, wango ingereshi ataniibia. Mimi nasema hao wote wanasimama, Justice anasimama, Wakaembe anasimama, wengine wengi sana watakuja. Hii kishogo yenyu hii iko na contestants wa MP watu 11. Na katika wale mtachagua mmoja wao. Na ndio maana nasema umoja ni nguvu. Mimi naomba wote wakuje wafanywe nominations. Ule ambayo nyinyi mtaona anafaa mtachagua. Na tutaendelea akafanya the main elections. Kwa hivyo hao wengine ambao wanasema wanaregister watu hapa na pale, I want them to stand up na ukweli. Na wasiende kuregister watu kama mtu hajasema anataka hiyo chama yako. In UDA, I have been able to register 71,000 people and we are looking forward to increasing the numbers. Hata sahi tuko na gari ya UDA pale na iko na vitabu. Na ninajua Muteki ataachia mtu hapa ndio registration iendelee. So anybody else ambaye anasema ati ni umoja wa Mount Kenya ni watu ambao wako selfish na kujipenda. Kwa sababu kuna ile pesa inapea nango ya vyama. Na ndio watu wanataka wapate tu MCAs hapa, wapate MPs hapa, kila mahali tukue na watu kila mahali, kwa kila party vivi, alafu tutakuwa watu ambao wamesabaratika. If we don't go on one party, then it is true we are going to be divided. Mbona huko Ujaluoni hawa wanachagua Nyanza, wanachagua Raila wote na naenda na watu wote ni wa hiyo chama yake. And that is why unaona wanaweza kusukuma hawa watu wengine katika NASA. So if amtaki sisi tusukumwe katika UDA, nyinyi muingie na mtuchagulie MPs na MCAs katika UDA. And I'm very happy kwa sababu watu wa Mount Kenya na especially huku Kirinyaga mahali naweza kusimama na ukweli. I know you have registered na mtaendelea kuregister. So nawasihi na waomba na wapenda sana. And I know, ndio msimame na mimi sawa sawa, mutaniwekea mpaka MCS katika UDA. Sawa sawa? Tumekubaliana? Yeah.